kupanga ni sehemu ya familia ya ndugu yetu Ombeni Phiri. Masikitiko makubwa tunataka kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na rafiki. Tukupendewe hivi lakini imekuwa hivi leo na tumekutana hapa kama familia. Ombeni alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu lakini pia alikuwa ni mwanafamilia wa KY2, Quantum Infinity, TV3 pamoja na Sibongo. Ombeni hakuwa mfanyakazi tu. Ombeni alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni nembo halisi ya uwajibikaji katika ofisi yetu. Kama KY2 baada ya msiba huu tukutana na familia, kama ambavyo imezungumzwa hapa kwamba sisi maswahiba wa karibu kabisa marehemu, basi atuwaacha familia na tuzungumze zaidi baada ya hapa na baada pia kumpumzisha ndugu yetu. Lakini kama sitoka hapa, naomba nitoe asante zetu pia kwa hospitali ya Lugalo ambayo ilikuwa pamoja pia kabla ya hata baada pia kifo chake, lakini pia ndugu zetu wa taasisi ya mama mgeni mwanao, tunatambua pia mchango wenu, bila kusahau London Health Clinic. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa pamoja kikweli toka ilipotokea mpaka hapa: TV3, ST Bongo, Klaus Media Group, Simulizi na Sauti, Global Publishers, ndugu zetu Proud Media na wengine wengi. Shukrani zetu zikawa ni nyingi pia. Asanteni na Bwana Mtoa na Bwana Mtama, jina lake lihimidiwe. Asante.